Yes guys, your chief chef is back hapo. Leo nilikaa hivi nikasema na nikijipikia githeri yangu, niache kupikiwa tu githeri huku ije na nunua ite. Na leo kwa sababu nilikuwa jana reserve kuona babu yangu ambaye ni mgonjwa, nikasema wacha nibebe mahindi. Mahindi ndio hiyo. Mahindi ni tamu tamu, ni fresh. Nikakuja nikaamua kuzidodoa. Leo tunapika pilau githeri. Pilau githeri, pilau githeri, watu wakina Hamisha, akina Hamadi, wote kujeni hapa. Niwaonyeshe kupika pilau githeri. Pilau githeri ni chakula ambayo si mchezo, ni tamu sana. Nikaamua kudodoa mahindi yangu, dodododo, nikazitoa, dodododo, vizuri vizuri hapo bila stress. Then nikatoa venye unaona venye nafanya hapo haraka haraka, ndivyo masaa isiishe sana. Unajua ni saa 2 ya usiku na hii githeri lazima nichemshe, na hii githeri lazima nichemshe, na ikichemka lazima kwanza nipike. Then after some few minutes ya kudodoa dodododo, ndio hiyo nimefika hapo. Na guys, mimi nawaambia muendelee kunisupport pale YouTube kwa sababu mimi ni mtu yenu. Nilimwambia in case ama ikiwa wewe unafurahia content yangu, huwezi onyesha love ikiwa hujafika YouTube ka subscribe na ukawatch video from that place. Na muwe muna click hiyo kitu inaitwa icon ya kukunotify wakati tuko na video mpya. Tunaendelea hapo kudodoa mahindi. Inadodoswa dodododo, ni kudodosa kidosidosi, kidosodosho. After that nikaamua nirusharusha juu, irukaruke divyo tuone kama wazimu utazitoka. Then ndio huyo nikahakisha ka gas kagu hapo, nikaeka tumaji, kuweka tumaji twagu, then nikafunika kidogo, then nikatoa, then nikaamua nioje kidogo nisikie venye zinaoja. Na nikaanza kujiuliza kwa nini mahindi yangu imegeuka kuwa yellow na ilikuwa ya white. Wacha nisiogee sana. Then nikaamua niojeoje, ndivyo ikiwa ni baya iniharibikie mapema badala iniharibikie wakati nimeweka kama mchele yangu. Then Hamisa, mjitayarishe sasa. Hiyo ilikuwa chakula akina Jeroge, akina Kimani, ndio hiyo. Then after that nikaweka kasufuria kagu, nikakata, nikaweka tumafuta, tumafuta after tumafuta kidogo. Then nikaamua niongeza kanyanya, kanyanya diko hako, nikakachoga vizuri, nikakaweka hapo ndani. Then after that kuweka nyanya yangu hapo, nikaamua niende nieke chili, nieke hiyo paste hapo. Then after that nikaweka chili kidogo hapo. Then after kuweka nikakoroga korokoro. Then nikaamua nirudishe githeri yangu hapo. Jeroge, mnasikiaje? Akina waboy, ebu tag Mkikuyu hapo, muulize anasikiaje. Anasikiaje hiyo menu? Ona. Hiyo chakula inavutia vuti vuti. Then after that nikaona Mr. Price ako pale amerelax, nikaamua niojeoje. Then nikamwagilia mchele yangu, nikamwagilia ndani. Then nikaongeza maji, ndio hiyo maji ikakuwa tu smart. Then after that kwenda kufugua, nikaona nioje kama inaendelea vizuri. Nikaoja, nikasikia tu si baya, inaendelea kuwa kitu smart smart smart, inakuwa kitu mulio mulio. Watu wale wabaya mnasema chief chef ni mtu wa kuchezewa, huyu ni mtu anaweza pika 5 star, huyu ni mtu anaweza kufikia ukiwa na occasion, akuja apike huko wageni wafurahie. Na tulisema kwamba ukitaka gari ya bei nafuu, tunakibia pale 10 car iko pale Kiambu Road, kama unaenda to Livermore hapo, ukienda pale karibu Fowey Mall, then utaona hiyo kitu inaitwa 10 cars na namba yao zinakuwa hapo kwa posta ambayo inakuja pale mwisho. Guys, zidini kunisupport pale YouTube. Then tukaoja na kuoja, ikakuwa inashikika shikishiki. Ina utamu tamu tamu, zinaitwa tanakali za sauti. Unaaguka kwa maji chumbwi, unaruka rukuruku. Ndio hiyo. After that kasufuria kakaisha kuisha. Nikaamua kwani kumeendaje gai, mpena story nikasahau nilikuwa na chakula zimeisha haki. Ndio hiyo posta ya 10 cars, ndio hiyo namba yao ya simu hapo.